This is not a constitutional moment. This is an economic moment. Asante. Ati? Ati mnasemaje? Ati kwa Vunjo mnasemaje? Na Kitui mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Na Kenya mnasemaje? Mazuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Nikisema kazi ni kazi, mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Pesa mfukoni! Kazi ni kazi! Pesa.